Tumaini lake kwanza ni kupata kipato, na ndio tukalizungumzia soko, lazima liwepo soko la mazao yake. Atakapopata soko la mazao yake akauza, atabadilika, yani maisha yake yatabadilika. Anaweza kusomesha watoto, mwanamke yeye mwenyewe kama mwanamke akabadilika, baada pengine kukaa katika vijumba vidogo vidogo akabadilisha majengo la nyumba yake, akaweza kula vizuri, na hichi hasa ndio tunachokitafuta, abadilike, ale vizuri, akae pazuri, asomeshe watoto wake.